Now here is where the conversion happens. The group from Alidina and the group from Sakina. This is where they meet, this is where they meet. Thank you.
nataka tuunde zetu sasa hivi tuingie mimi na Waidi. Unasemaje? Nataka, nataka. Eh? Nataka. Alhamdulillah. Long time. Huh? Long time siye. Kuambia. Long time. Watu ni sana, watu mashallah wajitokeze watu. Kadara, kilamu. Wafurahi, watu mafurahi ya. Maulidi, maulidi. Ok basi, minda mjambia natukua video kidogo. Roads are closed. Roads closed because of Zephyr. Roads are closed. Salim Road in Fungwa, Salim Road.